hebu tufanye tu akili ya kawaida. Hapa hakuna process ya kusajiliwa ya kujadiliwa kwenye tawi. Hii haina process hiyo. Hii tunakwenda pale Mwembe Yanga au tunafanya pale labda kitu pale kikubwa nini, tunashawishi watu wale watu wa Yanga 17,000 mtu mmoja. Wakiwa 10 begani 170,000, wakiwa 100 1,700,000, wakiwa 1,000 1,017,000, wakiwa 10,000 1,170,000, wakiwa 100,000 1.7 billion, wakiwa 1,000,000 ni billion 17. Na mimi na bwana, hiyo ndio Yanga tunazungumza sisi. Na kama mnazungumza maneno, sisi wakubwa, sisi wapo kubwa, una huna mfumo. Umekaa umetengeneza umepigana nataka kuchangishwa milioni 60 kwa miezi 6. Mwanamume nimechukua bilioni 1. Unaweza kupambana na Yanga Afrika? Utaweza wa. Hii timu ya watu, mabibi na mabwana, ili adhiniwa kabla kuanzishwa kwake. Imani miezi 7 wanahangaika. Sisi only 6 months tumekusanya 1 billion. Sasa leo wanavurukia miradi ya watu kama vile ndio ushindani mkubwa. Ushindani wa nini? Tutachukua bilioni za hizo na tunayo mfukoni tena niko kwangu. Naotolee. Ndugu zangu. Yanga imejipanga kuhakikisha kwamba huu mradi unafanikiwa. Tutatumia nguvu sana kwenye mradi wa mashabiki kama ulivyo wanachama. Wanachama mlikuwa mnatuona mimi Hersi Senzo tunazikwea, mara tumeenda Unguja, mara tumeenda tukifungua tawi Mbeya, mara Makaribela anaonekana sijui uko Kilolo. Mlikuwa mnasema kati tunacheza tu Tumeenda mpaka bungeni, tumeenda kwenye baraza la wawakilishi, tumeuuza mradi. Na mind you, ndugu zangu, kulikuwa na challenge kwenye mradi za upatikanaji wa kadi. Mimi naamini kama ile challenge singekuwepo, sasa tungekuwa tunazungumzia moto. Yes, tungekuwa tuko mbali sana na mradi. Challenge ilikuwa kubwa, lakini wanachama wetu wakavumilia, wakaweza kupata kadi, na wale ambao bado tutakisha wanazipata. Lakini sasa katika mradi wa mashabiki tunakuja na mpango, unajisajili kwa mshabiki wa Yanga, unachukua kadi yako. Bamame uko tayari na Elia? Washabiki tofauti na wanachama. Wanachama kidogo wana subira, washabiki hawana subira sana. Analipa hela yake 17,000, anakachelewa sana siku moja apate kadi yake mshabiki. Nimezungumzia watu milioni 1, ni about bilioni 17, mabibi na mabwana. Mr. Kongopa, eti sisi tuko milioni, wanasemaga tuko milioni 40, sisi Tanzania na watu milioni 800. Milioni 40 tunapata wapi? Sisi tuko ngapi population ya nchi? Napenda kuongopa ongopa, ukubwa ni pake. Ukubwa sio unarukia miradi ya watu kuficha kivuli cha kukosa ubingwa ukaifanya ndio big issue. Big issue ni kushinda championship. Big issue ni kuleta miradi mikubwa kama hii. Wana Yanga, mnastahili pongezi sana. Mmetuvisha vilemba vya heshima, uongozi wote. Tunajivunia wanachama wa Yanga. Haja kujua mimi nilikuwa sielewi zamani, watu walikuwa nakaa wanapiga hesabu hizi. Yanga ni Simba kubwa, basi tuwaona viongozi makini wangejipanga vizuri. Yanga na Simba kwa mwezi naweza kupata mpaka milioni 300, 400. Mimi nimekaa kwenye mpira muda mrefu, ni ngumu sana, lakini kumbe sio ngumu kama una watu ambao wanafikiri vizuri. Viongozi wa Yanga wanafikiri sawasawa. Hatuwezi kwenda katika mifumo ya kizamani bado ukaenda kolekti pesa. Huu mfumo umeprove kwamba sisi tumekuja na kitu very smart ambacho kinaenda kunufaisha club direct. Niwape tu mfano halisi. Budget ya hizi club zetu zinazojinasibisha ni kubwa kubwa. Labda tuwekee pagia maximum 8. Mimi nawekea 10, mtaalamu akamwambia 8, atufanye bilioni 8.
per year. Kama unakusanya wanachama laki moja, wanachama laki moja, manako unazungumzia bilioni tatu. Sio mabibi na mabwana. Ukipata washabiki wako laki moja, laki moja tu, unazungumzia 1.7, almost 4.7. Zaidi ya nusu ya budget ya klabu inaweza ikaendeshwa na wanachama na washabiki. Sponsors, gate collection, zika cover eneo la bilioni 3.6. Investors watakayokuja baada ya uchaguzi wanakuja kufanya miradi mikubwa ya ujenzi wa uwanja na miradi mingine. Ndio akili hiyo. Mimi na mabwana tumekaa tumeinvest wapi wewe? Akili hiyo. Nimewapa mfano. Kama kwa wanachama 1034 tumecollect 1 billion. Manake tu wanachama laki moja ni bilioni 3. Tukipata washabiki laki moja ni bilioni 1.7, ni 4.7. Bado kuna udhamini chungu mzima. NBC, Azam, na Azam si tutakoze mietano zao, tutakokea mwaka tunalamba, mpaka 2030 leo. Haya, ukikusanya zile, almost debt collection. Ushamaliza. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, hili mkae mkilijua tumefanikiwa na lazima tutambe. Mimi sikizi stambi sana katika pesa, lakini leo nimekuja na tamba. Na vimba, kajisemia ndugu yangu Nuga. Na vimba, leo na vimba. Yes! Unakuja katika klabu, watu wanakwambia aje njoo hapo unashiriki, unashinda ubingwa wewe tu. FA hizi unacho. Half million inaingia mimi nitakosa kutamba. Acha ni vimbe na kutamba. Yes! Hawa watu wamekaa wakafikiri sawa sawa, kaona kuna watu hapa tukiwa nao mambo yataenda bam bam. Mmekaa tu kaniki yupo. Yupo kwa kaniki. Muona bilioni moja. Shehe kuletewa namba kama hizi kulikuwa. Wapi? Kubwa. Ndugu zangu, nenda Kongo. Nenda Malawi. Nenda Zambia. Nenda Kenya. Nenda Uganda. Nenda nchi zote za East Central. Hakuna club yoyote iliyoweza kucollect 1 billion katika kipindi cha miezi sita. Wameshindwa watu wote. How the money, how ni wanachama hao. Wengine hata kwa washabiki tu wameshindwa. Washabiki, mwaka jana ilikuwa ripoti inasomwa mradi wao wa mashabiki. Mashabiki ndio ni rahisi, hawana process. Wamekusanya milioni 10. Kwa mujibu wa ripoti ya mtaalamu mkuu waliopeleka, milioni 10. Unafananisha nao na umma wamekusanya 1 billion. Nini jamani, nyinyi mnaposema Yanga mwana adabu? Hey, wana Yanga.